Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Hello, ladies and gentlemen. Welcome for the Gen X Online TV. I hope you good. Leo kuna mchezo mkubwa sana wa ligi kuu. Na tumai wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia michezo haswa ya mpira wa miguu kokote kule duniani. Sasa kitu cha muhimu kabla ya yote, mimi nakukumbusha tu embo subscribe kwenye YouTube channel yetu, hapo inafahamika kama Gen X Online TV. Subscribe, like pia, ili mradi uweze kupata matukio yetu kwa urahisi kabisa. Leo kuna mchezo moja kati ya michezo mikubwa ambayo watu wengi sana wanatamani kuutazama katika ligi la South Africa. Nazungumzia ligi la kule kwa Madiba. Mchezo mmoja mkubwa ni kati ya Maritzburg United dhidi ya timu ya Kaizer Chiefs. Na unafahamu ukubwa wa Kaizer Chiefs haswa kwa mashabiki wao ambao wanawapenda ile sana, na ni miongoni mwa timu ambazo zina toto kubwa ya mashabiki katika ligi kuu ya South Africa. Sasa mchezo huu kati ya Maritzburg United dhidi Kaizer Chiefs utawafanya mmoja kati ya wao kuonekana ni kinara na kuweza kukaa nafasi nzuri katika ligi kuu kule nchini South Africa. Na kama unavyofahamu, ligi ya South Africa mpaka sasa hivi timu inayoongoza ni timu ambayo inafahamika kama Mamelodi Sundown, moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana kule nchini South Africa, lakini pia vile vile ndio timu ambayo inaongoza ikifuatia na Simba katika ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu hiyo ndio inaongoza kwa kupata pointi 9 bila kupoteza hata mchezo mmoja. Sasa tuangalie mchezo kati ya Maritzburg United dhidi ya Kaizer Chiefs kwa upande gani, au kwa upande wako wewe unadhani Maritzburg United wanaweza kupata pointi zao tatu muhimu mbele ya Kaizer Chiefs? Lakini pia vile vile tujue kwamba michezo hii yote wachezaji wanakuwa wanacheza without mashabiki, kwa sababu kutokana na janga kubwa la corona. Mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, ili mradi kufikia hapo linki, basi subscribe na ku like kwa haraka, linki iwe mikononi mwako. Ciao.